kind of fucking safari njema hata mabokezo mengi. Ngoi. Ngoi leso. Funga mlango tafadhali. Mwambie mamako kufungie. Ukikuwa na simu unaweza kosa nini? Unaweza kosa credit, unaelewa? Sasa ndio maana naweza kuwa na gari lakini sina chakula, unaelewa? Angel. Sasa lakini hivi mwana huko malaika kwangu, yani jina lako tu lenyewe. Alafu vile umedamu shida. Hebu basi zunguka nikuone vizuri. Alafu kwanza wewe ni African beauty, yani kwenye nywele pale natural. Mbona wa brush? Angel. Basi ulikuwa unatembea tu na huko una shida. Nimechoka kidogo. Nadhani tungepumzika tu kwenye gari tuongee. Unataka tuongee? Unataka kupumzika? Ama wasema tu nataka kuenjoy gari yangu. Sio kivyo yani. Unajua tena. Haya basi, tuingia twende. Wow. Ingia tuenjoy basi. Lakini naweza kuvua viatu zangu. Hadi ukitaka kukilea miguu popote pale waweza ikilea. Okay, thank you. Okay. Mimi ni nataka kuvua. Nothing. Feel comfortable. Oh. Nani hata kiti? Feel comfortable. No. Okay. Ama unaogopa? No, comfortable. You're comfortable. Mm-hmm. There you're so pretty. Thank you. So handsome too. Really? Mm-hmm. You sure? Yeah. Why not? Am I handsome enough to deserve a peck? Why not? You're so handsome. And am I handsome enough to deserve a peck? Hmm. Yeah? Am I checking with Peter? Okay. Yeah, sure. Yeah, sure. Mm-hmm. Yeah, sure. Wait, I think not right now. Maybe twende kwanza tuka twende somewhere to pate chakula. After then I'll do that for you. Sasa chakula imetokea wapi? Ili tuzi, unajua sasa hivi itakuwa haipendezi kuongea kama hivi afu mkaka mzuri kama wewe yani.
Sasa umekuwa tena mzuri. Hivi wewe una mchumba? No. Yeah, sure. Yeah. You're single. Mm-hmm. But you're not ready to mingle. Mm-hmm. Hivi mbona wa kila kitu? Ndo nini? Eh? Hebu kwanza nipe namba yako. Oh, wow. Uko na iPhone? Eh, kwani iPhone ni kitu la kawaida. Acha kwanza nitoe hapa nike notepad. Huh? Wow. Nipe namba. Okay. So umesema una mchumba, so neza. Neza kujia anytime. Kuja wapi? Si neza patana na anytime, neza kupigia anytime. Yeah, uneza kunipigia. Kusho? Mm-hmm. Kusho mbunu ni chocha. No, I'm sure. Yeah, sure. So where are you heading to? There. Hmm? I think pale. Kwa pale? Yeah, shughuli gani hizo? Ndio maana yake umenilenga ama hivi unalengaga watu hivi ama ni mimi tu? Amna, umetokea tu kunipatia. Sasa mbona hivi, mbona ukabadilisha akili ukarudi? Unajua nilikuwa tu naenda tu pale bank. Kwa hiyo nikaona tu nirudi. So twende utoe pesa nipeleke lunch ama vipi? Cool. Ama ulikuwa nataka tuende wapi? Nimesikia ukisema tuende mahali we have something. Tuende wapi? Si nilikuwa nikisema tuende hoteli. Hoteli? Lakini sasa mimi sijabeba nguo za kwenda kwa hoteli, siwezi enda hivi. Kuhusiana na nguo, si tunapita tu Paris wapi? Sehemu yote ya duka la nguo nanunua nguo then tunaondoka. Utaninunulia? Nikununulia nguo? Ehe. Are you kidding me? No, I'm not kidding. See, I'm just asking. Mimi kajua wewe ni gentleman, unaweza kununua. Yeah, gentleman, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nakuomba pesa nipate ya chakula, lakini sasa unanilenga. Sasa kama sina ya chakula ya kununua, nienda toa wapi? Ya kununua nguo ndato wapi? Kwani hii gari yana? Gari? Ukiangalia hivi inakaa kwa nani? Mimi kajua ya kwako. Kwa hivyo ndio imefanya urudi? No. Basi mbona uliza kuhusu gari? Sasa unaniambia mimi nikununulia nguo, yani kivipi? Yani kwanza tuanzie hapo, kivipi? Na kununuliaje nguo? Wewe si mwanaume? Sawa, lakini wewe mwenyewe ulikuwa umeninyima kunibaia hata chakula, kuninunulia chakula. Alafu sasa hivi wewe mwenyewe wataka ati twende nikununulia chakula. Unasikia hiyo story kama ina make sense? Ni wewe naongelesha. Kwa hiyo nadhani ningekupa hiyo hela ungeninunulia chakula. Mimi ningekutreat mwanake, ungekuwa umenitreat vizuri. Lakini sasa umenidharau, mwanake nilikuwa na mkoba wangu, hata ujui nimetoka wapi. So hapo unamaanisha kwamba na mimi unanidharau? Nisiku kama nikukudharau wewe. Sikudharau, lakini narudisha tu ile energy ambayo ulionipa. Unaona? Bila tu ulikuwa umenilenga, na mimi nafaa tu kulenga pia, mwanake na feel tu umenipea vibe wa spend, unaelewa? Mbona unaangalia hivyo? Umenipea vibe, yani inaonesha na hiyo materialistic, maanake hii gari nimefanya urudi. Singekuwa na hii gari ungerudi. And to me that's like a gold digger's vibe, unaelewa? Mbona unaniangalia hivyo? You're so stupid. It's okay, but wewe ndio tu mahali ulikuwa unaenda, acha mimi nifanye shughuli zangu. Mbona unaniangalia hivyo? Hey madam. You're not a man. Sidhani kama wewe ni mwanaume uliyekamilika. Mwanaume siku zote aliyekamilika wanamtreat vizuri mwanamke. Mambo ya wanaume kukamilika. Wewe hujakamilika bro. Sawa tu basi, lakini mbona ulikuwa umerudi kwa mwanaume hajakamilika basi? Do you think I'm crazy maybe? Au unashindwa labda kununua hiki kigari chenye KST? Unafikiri mimi nashindwa kununua au? Sasa unashindwa kununua aje? Wewe mbona ulikuwa umenilenga? Hauna kitu.
kama ulivyokuwa umebeba lile gunia ndio linalokufaa. Bro, sina kitu. Una kitu. Sina you are kitu. Nothing. Sawa. Mimi na date na watu wenyewe kuna hela. Sio wewe. Nataka kununuliwa nguo na chakula mwanaume ovyo. Mimi sina kitu. Yes. You are nothing. Kwenye watu wakisimama kusema usimame wenye magari na utasimama. Vizuri sana. Ha? Kuna gari ipi? Utasimama. Ipi? Utasimama. Bro, haunichocheshi yani unifanyi chochote kwa gari kenye kike. What kind of fucking safari njema hata mambo kizuri mingi. Ngoi. Ngoi leso. Funga mlango tafadhali. Mwambie mamako kufungie. Guys. What the fuck? Anyway, let me know what you think in the comment section. It's your boy, Mr. Polite, Mr. Make Me Understand. Guys, Tanzania is crazy, man. Anyway, I'm out.